Hebu sanga hapa, songa hapa, songa hapa. Ati, unajaribu kufanya nini? Ha? Kila mtu kuja hapa, kuja hapa. Yani, nani amewatuma kwa nyumba ya Stan? Amani, tulikuwa tunakupeleka kwa fundi. Tulikuwa tunakupeleka kwa fundi hapa. Mimi ndio niliwatuma. Amani, kumbe. Haya, kila mtu akae chini. Kumbe huwa una nini huko ananiuliza hapa hivi anako. Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini na vitu zako. Sawa? Kaa chini. Yaani mwamua hadi kuninyorosha, si ndio? Sio hivyo fande. Sio tulikuwa tunapeleka kwa fundi. Tulikuwa tunapeleka kwa fundi. Mimi ndio nimewatuma. Fande, amani naomba ili yake kwako. Mmeingia hadi kwangu. Kwambe ilikuwa nilikuwa imeharibika fande. Oh. Hivi ndio mnaamua? Ah, sio hivyo fande. Hivi mnacheza fanya hivi. Wewe, jaribu. Amka.